Yo, mambo vipi? Najua uko poa, najua upo gudi. Ya leo nitaka nifundishe namna ya kumiksi sauti ya mwanamke. Namna ya kumiksi sauti ya mwanamke. Watu wengi sana wamekuwa wanashindwa kumiksi sauti za wanawake. Kwa mfano, ukisikia sauti yetu hii. Maono, naona maono. Maono, naona maono. Ukisikia sauti yetu nimeweka tu autotune. Haya magonjwa si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Lana mikosi si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Haya machozi si sehemu yangu ya mwili. Ukisikiliza hii voko utaona ni voko ambayo ipo clear sana. Kwa hiyo vitu ambavyo kwenye sauti ya mwanamke unatakiwa kuzingatia, lazima uzingatie kwamba sauti ya mwanamke haina bass. Kwa hiyo unatakiwa kudili sana na zile midi. Angalia kadi inavyoenda. Kitu cha kwanza kabisa nitaweka compressor kwa ajili ya zile ya sauti zilizozidi na ambazo zimepungua. Haya magonjwa si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Lana mikosi si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Haya machozi si sehemu yangu. Nikitoka hapo, kitu ambacho huwa kinafuata unaweka, kwa mfano ukisikiliza na beat sasa. Haya magonjwa si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Na mikosi si sehemu yangu ya mwili. Hii ni njia ambayo wanatumia kuboost sauti. Haya magonjwa si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Lana mikosi si sehemu. Nikitoka hapo naweka EQ. Naweza kutumia hata hii. Haya magonjwa si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Lana mikosi si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Haya machozi si sehemu yangu. Nikitoka hiyo nitaweka deezer kwa ajili ya zile kuzikata. Haya magonjwa si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Lana mikosi si sehemu yangu. Nikitoka hiyo naweka vintage, apex vintage. Hii inapendaga inavyokuwa na ile stereo. Ina hai nzuri sana hii. Haya magonjwa si sehemu yangu ya mwili, maono. Nikiizima utaisikia sauti inakuwa kama imepoa. Haya magonjwa si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Lana mikosi si sehemu. Unaisikia voko imenyanyuka. Sasa hapa huwa naweka namba sita. Baada ya hapo nakuja naweka hii hapa clavoco stereo. Nitazima hii, nitazima hii. Hii kwenye besi nitaacha hivyo hivyo, sitafanya chochote, ila nataka tuanze na huku kwanza, ambao ni livabu. Naweka kiasi kidogo sana. Nakuja kwenye delay naweka angalau mbili, afu kwenye pitch ambazo hizi kwa ajili ya stereo ya vocal. Kwa mfano hii hapa najua wengi hawajawahi kuifahamu. Ngoja ni testi uone. Haya magonjwa si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Lana mikosi. Sasa hii unaiweka katikati kwa sababu voka ya mwanamke inatakiwa kuwa stereo kwa sababu ni nyembamba. Kwa hiyo ikiwa stereo, kuna testi fulani unaipata ya tofauti. Haya magonjwa si sehemu ya. Watu punguze delay, tuweke angalau moja. Alafu tuje tuangalie kuijaza jaza na bezi kidogo. Haya magonjwa si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Lana mikosi si sehemu yangu ya mwili, maono naonyeshwa. Haya machozi si sehemu.
Ukimaliza kuweka hiyo kitu ambacho unakuja kuweka, unaweka reverb sasa, ile ambayo iko furu. Hii mara nyingi huwa si set sana. Naweka tu kwenye time naweka 4. Kwenye diffusion naweka 49. Alafu kwenye hoeti, sauti ya mwanamke inatakiwa ikiwa nyembamba, unatakiwa kuweka reverb iwe nyingi. Reverb iwe nyingi ili iweze kukubeba kwenye sauti ya mwanamke. Kwa maximum unaweza kaweka kuanzia 8 kwenda juu. Kwa mfano hii hapa. Haya magonjwa si sehemu yangu ya mwili maono naonyeshwa. Lana mikosi si sehemu yangu ya mwili maono naonyeshwa. Haya machozi si sehemu yangu ya mwili maono naonyeshwa. Hii misiba si sehemu yangu ya maisha maono naonyeshwa. Kisikiliza hii vocal utaona kabisa ni tofauti ambavyo tuna mix na wanaume. Ukichukua hii preset ukiweka kwenye vocal ya mwanaume inakukatalia. Maono naona maono. Maono naona maono. Hizi shida si za kwangu naona maono. Kwa hiyo, hiyo ndo njia ambao watu natumia kumixi sauti za wanawake. Kwa hiyo, utafika baadaye utaweka zako nani utaanza kukatakata zile frequency ambazo hazihitajiki. Kwa mfano. Maono, naona maono. Hapa umeikamata frequency ya kwanza unaikata. Unakuja unaitafuta frequency ya pili mitaa hapa katikati. Maono naona maono. Maono naona maono. Hapa. Tumeikamata hapa, tunaikata na yenyewe. Tunakuja tunatafuta tena huku. Maono naona maono. Maono naona maono. Hii hapa tumeikamata. Unaikata. Tunakuja hapa mwishoni pia tunaitafuta. Maono naona maono. Hizi shida si za kwangu naona maono. Hii hapa. Maono naona maono. Kwa hiyo hapo unakuja unaikata hapa. Maono naona maono. Ukizima hii utaona kabisa voko imebadilika. Maono ukiwasha naona maono. Maono naona maono. Hapa tumeizima. Maono. Hapa naiwasha. Maono naona. Kabisa unasikia kuna kitu cha utofauti kwamba kuna frequency moja zimejikata. Kwa hiyo ukisikiliza na biti yako sasa. Maono naona maono. Siza kwangu naona maono. Mateso siya kwangu. Kwa hiyo ndo njia ambayo huwa tunatumia kumixi sauti ambazo ni za wanawake ambao wanaimba. Kwa hiyo endelea kufuatilia tutorials nyingine, endelea kujifunza. Yeah.